Nairobi, huku wanasiasa waliohudhuria ibada hiyo wakisisitiza kwamba watamuunga mkono naibu wa rais William Ruto ifikapo mwaka wa 2022. Makori Ongechi anatupasha zaidi. Siku chache tu baada ya rais Uhuru Kenyatta na kinara wa NASA Raila Odinga kukubaliana kufanya kazi kwa pamoja, hatua hiyo inaendelea kuzua kiwewe miongoni mwa wanasiasa. Leo katika kanisa la PCEA hapa jijini Nairobi, naibu wa rais William Ruto amesisitiza kwamba haja ya hatua hiyo ilikuwa kuafikia umoja na utangamano wa kitaifa. Eliminate the shame of hunger and we can work together towards a prosperous and stable Kenya. That is our rallying call. Hata mkiona vile mheshimiwa rais ameungana na mheshimiwa Raila, sio kwa mambo ya kibinafsi, ni kwa mambo ya kuleta taifa letu pamoja. Na licha ya Ruto kuepuka kuzungumzia mkutano wa Kenyatta na Odinga na athari zake hasa kwenye azma yake ya kuwania urais wa mwaka 2022, wanasiasa walioandamana naye waliweka kwenye mizani hatua hiyo, huku siasa za mwaka 2022 zikitawala. Tunapenda hiyo handshake, tunakuunga mkono pamoja na president wetu kwa hiyo handshake, lakini sisi hapana amini former prime minister. Saa ile mkienda pahali uambiwe muombe, usikubali kufunga macho. Wacha mikutano wa mipango ya kando. Unatuma politicians kuambia deputy president ati hatuna deni na wewe. Nani amekwambia deputy president ako na deni? Deputy president hana deni na mtu wa jamii yoyote ile. Hata safari ya kutembea 2022, sababu ni Mungu amepanga na hiyo hesabu imeingiana. Your Excellency, kazi mzuri umejenga, umefanya kwa taifa hii ya kujenga kanisa, wakati mgumu ikifika utakumbukwa. Semi hizo zikiendelezwa na kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale aliyezungumza mjini Garissa na gavana wa Tharaka Nithi Mthomi Njoki aliyekuwa akizungumza huko Meru. Na mtazamaji, maelfu ya waumini wa Kikristo humu nchini wameungana na wenzao